mtu ambaye anapenda maandamano. Na hapa mbunge wa Bondo amekuwa hapa. Yeye ni rafiki yangu. Huyu ametoka hapa, mimi nilikuwa nafanyia campaign Oburu huko kwake. Yezi mchezo, alikuwa nashinda yeye. Lakini unajua watu wengine walikuwa napatiana pande hiyo ngine, lakini yeye ni mtu shupavu. Nataka niseme hivi kwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi na wale wote including William Ruto tulishikilia yeye 2007. Tukashikilia yeye, na kwa sababu ya shida tu, kwa sababu hii maneno ya kuchunga kura, yeye analaumu watu, lakini yeye hajui kuchunga kura. Sasa unataka kukua president, alafu wewe unashindwa kuchunga kura, unataka kukua president namna gani? Na hakuna mtu anaiba kura yako. Ni watu tu wanakudanganya kuambia wewe ulipata kura mingi hapa lakini imepunguzwa. Napunguzwa wapi? Na makaratasi inaonyesha. Mimi nataka niambie Raila leo, vile sisi tumeunga yeye mkono before, baka akaitwa baba. Sina mnasikia anaitwa baba? Anaitwa nani? Sasa kuwa baba ya ukweli. Baba akuji kuua watoto. Baba si mtu wa kukua kisirani. Baba sa ile maneno kuna haribika, mzee anatulia. Anawacha maneno ya fujo. Kwa maana hata fujo hakuna kitu inasaidia. So mimi nataka niambie yeye leo. Mimi sijaambia yeye hiyo maneno, lakini nataka nimwambie. Heshimu mahali tumetoka na wewe. Heshimu mahali mumetoka na rais wetu. Rais hakukuwa mjinga kukuunga mkono, alikuunga mkono. Lakini hata sisi tulikuwa tunanoa visu ya kufanya nini? Ya kufanya naye kazi. Sasa sinde tumenoa na yetu imekuwa tayari. Kama mtoto amekomaa na anataka enda chondoni, sindi anamaliziwa kazi? Na sasa kama sisi tumepita hiyo kiwango sasa, sindi tumetoka nje na tuko na kiti. Sasa ni nini bado tunataka turudishwe nyuma? Mpango ya inchi ikikuja na maneno ambayo unasema hakuna mambo, uchumi imekuwa mbaya. Wewe ulikuwa na mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mulidanganyana baka munatupatia subsidy, na unajua katika economics, sijui kama wote walisomea economics. Kwa sababu, kama ulisomea economics, mambo ya subsidy haikujagi. Inakuja mpangilio ya kuweka watu, kupatia watu uwezo. Kama saa hii, tumepeana, rais amepeana fertilizer kwa bei ya chini. Ili tuweze kukuza mahindi na tuweze kupata chakula. Ukiweza kulisha taifa, hapo uchumi umepata number one kwanza. Ya pili, itakaaje tupate sustainable development ya mambo ya mazao, kujenga dams ili tufanye irrigation hata katika sehemu hii. Sasa mnyinyi mlikuwa tu mnakaa mnaweka na handshake kutoka asubuhi mpaka jioni. Eh? Sasa handshake tu saa yote na izai kitu. Eh? Ni kama wanaume mbili wanatembea na wanatarajia mtoto kuzaliwa. Eh, hatu unasalimiana, unasalimiana. Mtoto atatokea wapi hapo? Tuache hiyo maneno. Tuangalie mbele na useme, haleluya, nimeshindwa. Leo tunashukuru sana kwa sababu mtu ambaye mlikuwa mnashindana naye alikuwa pia kwa timu yako. Kama mtu alikuwa kwa timu yako alafu unaanza kukataa mambo ya team member yako, sindio inaonekana hata wewe ukiwa kiongozi ulikuwa huko bend. Eh, wewe ulikuwa bend. So mimi nataka niseme, naomba Raila leo
wachana na mambo ya maandamano. Hata ukiandamana mara ngapi, kushukisha bei ya mahindi na nini, si ya siku moja. Si ya siku moja. So kwanza tufikirie vile tunabadilisha uchumi, ndio mambo ya bei iteremuke. Rais ametuma watu Zambia, ametuma wengine South Africa kulete mahindi ya bei rahisi. Lakini hiyo ni kweli kukuza uchumi yetu? Hata nikishiba tunaweza badilisha shilingi? Kuna recession katika dunia. Tuko na vita ya Russia. Tuko na shida kila mahali. Mafuta ambayo ilikuwa inapatikana imeenda bei kali. Sasa unatuambia nini? Unaweza kwenda kusimamisha, labda ambie yeye aende Russia, aende asimamishe ile vita, alafu akuje hapa. Aseme sasa si nimesimamisha vita. Waacha sasa nikuje, wewe punguza hii maneno ya mafuta. Lakini nani atasimamisha huko? So mimi nataka niseme hiyo maneno ambaye inaendelea katika nchi hii. Tunataka watu wakomae. Ukomavu ni kitu ya maana sana. So mimi nataka tu nimalizie nikiwatakia watu ya mbele. Watu wa mbele. Mimi nawatakia heri na fanaka. Na natakia heri na fanaka mbunge wenu ambaye tunatembea na yeye. Natakia heri na fanaka viongozi wote ambao wako katika wako sehemu hii, kuanzia gavana ambaye tulikuwa bunge pamoja na wengine. So mimi nataka nimekuja, tumekuja tutatembea tuone ile madarasa, tumeona hata ofisi ambayo imejengwa na CDF. Tunataka turudi tena hapa baada ya mwaka mbili au tatu, tukuje tuone yale Mheshimiwa Roko atakuwa ametenda. Si ndio? Mutatukaribisha tena?